Karibu kwenye moja ya station bora zaidi. Hii ni Genex Online TV na najua kwamba uko poa zaidi kufuatilia kile ambacho kinakwenda kujiri. Leo kuna moja kati ya mchezo bora sana ambao unaenda kuchezeka kati ya timu ya Cape Town City dhidi ya timu ya Orlando Pirates, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 12. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kufuatilia mchezo huu kinaga ubaga. Mimi nakukumbusha tu, yani kama haujawahi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili mradi sisi tukuletee kila habari ambayo hapa tutakuwa tunaipata kuhusu masuala tu ya kimichezo. Na huu ni moja kati ya mchezo bora sana, hata mimi pia nausubiria. Karibu tutazame pamoja. Karibu kwenye moja ya station bora zaidi. Hii ni Genex Online TV na najua kwamba uko poa zaidi kufuatilia kile ambacho kinakwenda kujiri. Leo kuna moja kati ya mchezo bora sana ambao unaenda kuchezeka kati ya timu ya Cape Town City dhidi ya timu ya Orlando Pirates, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 12. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kufuatilia mchezo huu kinaga ubaga. Mimi nakukumbusha tu, yani kama haujawahi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili mradi sisi tukuletee kila habari ambayo hapa tutakuwa tunaipata kuhusu masuala tu ya kimichezo. Na huu ni moja kati ya mchezo bora sana, hata mimi pia nausubiria. Karibu tutazame pamoja.